baada ya kunyakua medali ya fedha katika mashindano ya riadha Sozidi, umri wa miaka 18 duniani uwanjani Kasarani mwaka 2017. Mary Moraa sasa anadhamiria kunyakua dhahabu katika mbio za mita 400 jijini Doha, Qatar. Mshindi wa medali ya fedha katika mashindano ya riadha wasiozidi umri wa miaka 18, Mary Moraa, katika mbio za mita 400 amekwisha kujimarisha tayari kuendea dhahabu safari hii akikimbia mashindano ya wakubwa. Vile tulianza training since Monday mpaka leo I think ni Saturday. Leo nilikuwa na time trial ya 350. Nilikuwa program yangu ya leo. Ulishinda ile medali ya fedha katika mashindano wasiozidi umri wa miaka 18, sasa umeingia senior, unaendea nini huko? Naomba Mungu endelee kunipea nguvu na niendelee kukimbia vizuri. Unatarajia nini huko wa Kenya, utawaambia nini mashabiki wako kiujumla? Kitengeneza ambia wenzangu na wa Kenya wenye wataenda kuangalia venye tunaenda kukimbia kule Doha, watarajie mema kutoka kwetu. Makochi wenyu wamewapatia mazoezi aina gani? Mazoezi yenye wana tumepiga kwa hii wiki imekuwa mzuri na venye Mungu alikuwa amepanga. Sasa kitu yenye tunatarajia tukifika kule Doha, tukimbie vizuri, Mungu akipanda tutakuja na medali.